Andika katika hali ya ukubwa. Ndizi hii ni tamu sana. Ndizi hili ni tamu sana. Ukubwa. Maneno huwekwa katika ukubwa au udogo. Yanapozidi kiasi cha wastani kinachotarajiwa. Mifano. Njia hii ndogo ina miti mingi. Njia hili dogo lina majiti mengi. Ndizi hii ni tamu sana. Ndizi hili ni tamu sana. Mtoto ana mbuzi. Toto lina buzi.